mwaka sasa moja kabisa. Kabla hujakuja kwenye muziki ulikuwa unajishughulisha na nini? Okay, nilikuwa na biashara kidogo kidogo pale. Lakini wapi unajua hapa Uganda ama hapa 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 Kenya? Hapa Kenya tu. Kule Mombasa kidogo tulikuwa tunafanya hoka kiasi. Alafu baadaye kwenda Eldoret huko. Nimefanya kazi kibao sogi pia hizo time, unaona? Maisha kwa ngumu sana. Mbona kuja kufanya kitu gani sasa kimekuvutia kwenye muziki ama kimefunyia kwenye muziki, kwa sababu pia kwenye muziki pia game ipo tight. Wasanii competition iko juu. Naona sana. Huu muda wote ambao nilikuwa nimetulia, nilikuwa nasoma game kwanza, nilikuwa na check vipi nini na nini inahitajika ndo labda uweze faulu hapa kwa game ya muziki. So ni kitu gani ambacho umekileta kile ambacho unahisi ni tofauti kutoka kwako? Okay, kitu cha kwanza kwa mimi mwenyewe ambacho kinakufanya wewe ujiamini kuwa mimi nafasi yangu ipo kwenye game. Kitu cha kwanza mimi mwenyewe na talanta na jamini hivyo kwanza kwamba nina talanta na si labda na fourth out, ni kitu ambacho kiko real yani. Afu kingine ni kwamba sasa hivi nilika chini nikajinoa vizuri sana nikasema vipi, yani unajua kuna muziki ambao unaweza fanya unaweza kusikizwa na watu hata nikulisha hapo wewe mwenyewe angalia muziki useme sasa huba na ndacheza vipi. Yani una moyo kule kucheza DJ pale nataka kucheza lakini muziki bana haupo, sasa unashia vipi na vipi, lakini yeye autosheke pale. Sasa inabidi nikakaa chini kwanza kujiunda vizuri pale mistari zangu tu yes, viunda yani ndo hilo lisitokee. Okay, sasa hivi composition yangu ya muziki ambazo zipo ama na yenyewe iko tayari nishatoa na zenye zingine zinakuja, tunaona kwamba ni tofauti sana labda na composition za muziki ambazo nilikuwa nafanya kitambo. Sasa hii muziki zangu za kitambo kidogo nimezituliza na endelea kutengeneza composition tofauti kiasi ya zile zilizokuwepo kitambo. Ukiongelea composition unaongelea uandishi. Uandishi hapo. Sawa. Ndio kusikia kazi yake. Afu hiyo pigire story. Huyo kutuambia kweli unahisi kile ambacho anaongea hapa kuna tofauti wote unaona? Kuna chochote ameleta kipya kwenye game, acha DJ cheze. DJ, twende kazi.